Nimesukumwa nifike hapa nikusaidie. Okay. But you are still not serious. I'm serious, my brother. Unataka kusaidiwa? Yeah, I'm ready. Ama unataka kuoperate? Umesema unaoperate vitu ngapi hapa? Actually, I'm an engineer. Mambo vipi? Radan Gani Jones na Silva, kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure ume subscribe. Alafu, usisahau ku like na ku comment. Asante. Mambo vipi? Radan Gani Jones na Silva, na kawaida yetu ni kama kawaida. Nawapenda sana. Make sure ume subscribe. Tuko Kisii. Hii mko mnauliza daktari tufike Kisii tuoneshe video ya Kisii na kai hivi mahindi iko miti iko yani nyasi iko green kabisa. Mambo vipi? Safi ndugu yangu. Tumefika Kisii. Nashukuru sana. Karibu sana nyumbani. Yeah, asante sana kwa kutukaribisha. Hapa ndio kwetu. Kutupea direction na sisi tukafika. Ni wakaaji hapa. Nimesoma ile shule inaitwa Primary School. Nilikuwa miaka ya zamani. Sijui kama ulikuwa kiasi gani. Nilimaliza hapa mwaka 2000 flat. Yes. Yes. Okay, nikajoin secondary Nyansiongo. Rigoko, naitwa Rigoko Secondary. Nikajoin huko sasa. Wakati nilijoin huko, nikamaliza na Nyansiongo St. Kizito. Sikizi naitwa St. Kizito. Boys. Nikafanya 205. Nilisoma huko. Okay. Nashukuru sana. Asante. Sababu daktari mlikuwa na yeye siku nyingine ameweza kunisaidia sana kwa maisha yangu sana. Ndio maana nataka aendelee kusaidia wengine ambao wale hawana uwezo wa kujisaidia. Na daktari ambaye ule tuko naye, daktari ambaye ni mtu ambaye akona uwezo wa kufanya chochote ile ambaye unahitaji kwa maisha yako. Kama mimi nilikuwa na mashida mingi sana. Huyu daktari ameweza kunisaidia mpaka nikasaidika ndugu yangu. Na sasa uko na pikipiki? Niko na pikipiki, nimejenga nyumba vizuri, bibi yako na mimi naisha maisha mazuri tu. Swali lingine. Sasa wewe unaitwa nani? Nimekusahau. Kwa majina yangu, daktari, karibu sana. Nashukuru wewe ndio uliniweza kunisaidia kwa maisha yangu kabisa. Na Mungu akuweke na ukae kama ile tunaita Kikisii, tunaita Kaemba. Ukae kama yeye Kaemba. Niko hapa leo. Nashukuru sana, karibu sana nyumbani. Sasa kulingana na maisha yangu, vile daktari alinisaidia, wacha niwape ile direction ambaye niliweza kusaidiwa kwa maisha yangu. Daktari, wakati tulikutana siku ya kwanza, tulikutana upande wa Mombasa. Malindi. Tulikuwa huko Malindi, tukiteremuka na yeye. Nilikuwa huko tu. Nilikuwa nacheza tu. Unajua mimi ni ule msee ule. Na ile siku walikuwa wanaingia kwa bahari, walikuwa pamoja ile kabisa, siku ya bahari. Yes. Niko hapa leo baharini, nataka kufanya mambo makubwa sana. Na ulikuwa umesema kuna vitu nataka kuchukua baharini. Niambie, kuna vitu lazima angwe baharini. Nataka niingie baharini. Kasi yake yote nimempatia daktari. Majina yote nilikuwa nimeandika karatasi yote na majina yote mbili. Huu mzee mmoja huyu kwa bahari. Hebu piga hivi uone vile ulinipigia mpaka nikapona. Piga hivi. Abo! Ndio mambo yangu. Mambo ikakuwa mzuri. Sasa daktari, wewe nasema hivi. Kuja hapa mara kwanza, nimerudi mara ya pili. Nilikupa masharti ukufuata vizuri. Nilifuata vizuri sana sababu niko salama tu. Ulifanya makosa. Niko salama tu. Hakuna mahali si. Ukiambiwa fanya hivi unafanya vitu safi. Na wewe ni engineer. Unajua kulingana na vile najua maisha yangu. Ni engineer unajenga nini? Okay, kulingana na kasi yangu, mimi nakuja tu napima nyumba, natoka sehemu hiyo naenda sehemu nyingine. Unapima tu? Kasi yangu ni kupima tu. Anasimamia. Lakini siku hizo unapima nyumba, unafanya kasi ya engineer? Bado naendelea tu, vile uliniambia daktari. Unafanya lakini unafanya makosa. Makosa gani daktari tena? Engineer wa nyumba, naona acha nikuipia siri my friend. Na hii siri itasaidia mwingine hapo nje, mwenye ananisikia. Nisaidie daktari. Wewe ni engineer wa nyumba. Yes. Kuna wakati unaenda mpaka unafanya quotation ama unafanya tu quotation tu mapping na maliza kila kitu mapping ya makaburi tena iko tena unajenga makaburi yote nafanya hiyo ni makosa unafanya engineer wa nyumba ajenge makaburi unajua nikipewa kazi daktari lazima nifanye kazi kama si yako achana nayo achana makaburi ulijenga kaburi mahali imekuletea mikosi ni kweli kaburi haijengwi ati quotation unafanya quotation ya kaburi mtu anaenda na safari sasa kama nishapata nishaambiwa daktari nimeambiwa ya kwamba unajiroga sijachiroga daktari ndio naona unaenda mpaka
unachanganyikiwa. Hata kizungu anajua huyu. Quotation ya kaburi my friend, hiyo achana nayo kabisa. Kwa maisha yangu. Hata kizungu unaweza changanya. Hata ukiitiwa kazi ya kujenga kaburi achana nayo. Usifanye hiyo kazi. Hata unataka kusema ya kwamba hata tuseme tu ule mtu unajua. Nikiambiwa leo utasimamia hapa ichengwe, nitawaacha kweli daktari? Nimekuonya, ama uendelee na usinipigie simu tena. Lakini daktari nimesikia, sababu ulinisaidia wakati wa kwanza, naomba wakati wa pili tena uniweze kunisaidia tena. Injinia wa makaburi, hata watoto wakisikia watasema ni baba. Nimewaacha daktari sasa. Tafadhali. Niendelee na ile kasi yangu. Hiyo ni warning. Ni, yani nimekuletea warning, uko na makosa mingi sana. Nimewaacha daktari. Nimewaacha hivyo. Wewe ni engineer wa Nyasukuta. Kweli uongo? Mtambo ndiye ananionyesha. Nashukuru. Hebu fanya vile unafanyanga huko. Kifika patele upepe customer unaanza kufanya namna hii. Unaonyesha nini? Nini unaonyesha? Ndio customer aone ile kitu yangu ya hapa nyuma. Hebu geuka kwa kamera. Customer aweze kuona Ukitaka kupepa customer patele uendeshe pikipiki unaanza kufanya hivi. Hiyo ni nini? Sawa daktari, kulingana na hebu fanya tuone. Fanya tuone. Mimi customer nataka kufanya nini? Wanya. Alafu kama wanawake tunamalizia wapi? Kama wanawake tunamalizia Kakuma. Hapa hapo. Hapo ndio naharibu. Hapo. So kulingana sasa wewe siku hizi wewe ni engineer wa hiyo. Una operate vitu ngapi? Tena mingi sana. Una operate kampuni. Una operate hiyo. Sasa kulingana na ile maisha yangu vile nimeishi. Na ile siku tulikutana na wewe Mombasa, uliweza kunisaidia vitu mingi sana. Kukusaidia. Mpaka nikakushukuru na nikakwambia ya kwamba siku nyingine kujeni nyumbani hapa tuweze kupatana, uone kwetu, hata wewe uone ile shule ambayo nimesoma, Yaani kitu yoyote unapata una operate kila kitu. Ah, operator. Shule ndio hii? Shule ndio hii inaitwa Primary School. Nilimaliza 2000 flat, class 8, Kwa hiyo sasa uko na miaka ngapi? Mimi nilizaliwa 1981. Uko na miaka piga hesabu kama wewe msomi, wewe ni msomi. 81, 91, 91, 91. Uko na miaka 42 bwana. 42 ya. 42. 42, 41. 42, 43. Yes. Uko na miaka ngapi? Hiyo ndio hiyo umeongea. Na si eti ni chocha. Uko na watoto ngapi? Mimi niko na watoto wawili. Wale wa nje ni wangapi? Wa nje hata sijahesabu. Ndio hiyo sasa hiyo makosa. Na hesabu wale wako nyumbani. Na hao wa nje pia ni wako. Mbona wewe? Hapana, wajai kuja ni walipie school fees. Hiyo ndio shida tu. Unalipa school fees ama ulipi? Hawachai kuja wale wa nje, wa nyumbani. Na wewe ni msomi. Kizungu kuna watu wanakuacha kutoka Amerika pia. Okay. So actually I take this moment to speak to my brothers. This doctor, he has assisted me for quite long time and normally I know him when I was in Mombasa. So my brothers, Mombasa is large actually. Even Nairobi we can talk about Kariobangi and whatever. So, brother yake manyako serious. Okay. You are older brother. Yule manyako serious, nilimsaidia na yako mbali. Yeah, hata actually I expected you to be there also. Yeah, of course, yeah. But unako na mchezo. No, it's not in terms of the chokes actually. It's for my heart actually. I don't mean that actually. My brother, doctor, take that point kindly. I request. Now, I want to place to my brothers. Okay. Hata kama unashukuru lakini kuna makosa unafanya my friend. No, I will adjust myself actually. My brother, doctor, just give me time so that I even if you have children, okay? You too. Are you here? Ni kama mchungaji mwenye amelewa. Yaani unahubiri ndio lakini umekunywa. No. I'm not drunk actually. I'm okay. Sijasema umekunywa but you don't take things seriously. Of course I do. Okay, how serious do you want me to be so that you can do that I'm serious for that? Sure. Ukitaka kusaidiwa, unaona mimi hii mtambo. Ndiye ananiongoza, ndiye anafanya kazi. Nataka ufanikiwe. Thank you. Lakini you are a joker. I'm not. How can you believe me? I'm blaming you. How long you'll take for that? More than 2 years. Umekuwa una mchezo. Nakwambia usifanye hiyo unafanya. Kwambia
fanya hivi ufanye. Sasa so which is which now? Hata brother yako, hata fare yenye imetumwa nikuja hapa si wao walituma. Brother yako ndiye ametuma fare. Ndio ngoja kusajili kabisa. Oh, okay, yeah, I remember. Actually, Arba, yeah. He called me tomorrow morning. He told me that he have sent you some. Alikupigia kesho. Yeah. Alikupigia kesho asubuhi. Yeah. Yaani wewe bado unashughulikiwa tu. Fare hata wewe situma. Okay. Nimetumiwa fare na mtu. Alikupigia lini? Kesho asubuhi. No. Tomorrow. No. I'm saying this. Yes. Take the point kindly. I'm saying this. He called me this morning. Mm. Not yesterday. Yo tomorrow. Hiyo kisungu ilifaa uongee ngambo si hapa. Ilifaa uwe ngambo na brother yako lakini wewe you are not serious. Sasa hii brother yako ngambo. Amia ya. Sukumwa sana nimesukumwa nifike hapa nikusaidie. Okay. But you are still not serious. I'm serious my brother. Unataka kusaidiwa? Yeah, I'm ready. Ama unataka kuoperate? Umesema una operate vitu ngapi hapa? Actually I'm an engineer. Engineer wa nyasukuta? Of course I do the boat. God. Yeah. And you are serious? Why not? Unataka ufanye operation, yani wewe ndio unafanya operation ya nyaso kuta. Ya una operate wanawake hapa na kwa na professional another site actually. No. That is joking. It's not joking. I'm serious what I'm saying because you know even the Bible says that it's better somebody is doing the sins, it has been seen, but the sins have not been seen, it is not called the sin. That's what I can say. Utamsaidia namna gani? Hiyo mtu akili yake ilichotwa kidogo kijiko. Ila kumsaidia unajua hata kuwa serious umsaidie. Wewe ulimlazimisha kumsaidia. Uko na 40 years my friend sai. Uko na watoto saidi ya wa 4 nje. Alafu unaendelea kuwekelea tu pato unaekelea. Hata sai ni koshua kuna date unaenda. Kuna mahali unaenda kunyoroshana mahali. Ukweli uongo? The course of the day. Yeah, leo. Unaenda mahali. Tuangalie simu yako saa hii message iko. Umeitwa mahali. I left my phone at my home. Unaenda kunyoroshana mahali. Sure. Leo. Surely. Kwa hiyo usiende. Sure. Sema ukweli nikusaidie. Sure. Nataka nikufungue nyota yako. Unafaa ukue mbali sana. By the way, kavaa suit kali. Suit mzuri yenye unaweza enda mahali upewe kuku. Sure. Na kizungu daktari ni ukweli. Hata kizungu nasikia kingia watu. Kizungu iko sawa hata mpaka mimi na float. Umeongea mpaka nikasema mpaka ukacheka. Sema no 2 years. More than 2 years. Nafaa kuwa hata mwalimu. Unasema 2 days. Nafaa kuwa professor. Yeah, okay. But now unaopara hiyo kizungu unaongelea huko ki akinanyafanya quotation ya makaburi na nyasukuta. Mwambie remove that what? Ni ile nini unataka kutoa alafu operate hapo? Okay, sasa daktari. Kulingana na vile tulikutana na wewe, nikusaidie. So naomba tu unajua ukienda kwa daktari ama ukienda mtoni unaenda kuchota maji. Ukienda kwa daktari unataka tu uponyaji, si ndio? Hapo kwa pasta, ukienda kwa pasta hapo umeongea. Sasa unajua wewe kulingana na wewe vile mtambe ananionyesha ulikuwa unataka dawa ya wasichana, lakini hiyo siwezi kupea. Hata hiyo ndio ulinipigia sema unasema daktari usisahau kuniletea hiyo dawa ya wasichana. Ufanyie nini? My friend, itakuangamiza bure. Hiyo naweza pea mtu mwenye ana mistari, lakini wewe uko na mistari excess. Too much. Mpaka mwanamke ule ambaye ni malikia anataka kufanya harusi kesho, tukipatana na yeye akisimama dakika mbili tu, huyu ashaenda tu. Na unafunja ndoa za watu. Tena vizuri sana. Na unafurahia? Hapana, siendi anakupaki. Ni kama unafurahia. Siendi anakupaki. Wewe umesema malikia anaenda kufanya harusi kesho na anakukubali wewe. Unataka kusema hii harusi itaendelea? Sasa yeye kama alikuwa anapenda mzee, mbona tena amenipenda? Si angeenda na yule mzee? Na sasa wewe unaharibu. Naharibu aje sababu yeye angejua tu ako na mzee, aniwaachane na mimi aniambie niko na mzee. Hiyo ndio inamaanisha you are not serious. Nafaa kuwa serious. Watu wanahitaji dawa ya kasi. Kwa hiyo si kurogwa. Dawa ya shamba. Yanaanisha dawa ya wasichana.
Nataka washana wamfuate. Naweza kukupea baite ufuatwe mpaka na washosho wenye wanatembea na rungu. Nitajaribu kama Samson. Usikia kama Solomon. Usikia wote wamepanga laini wote wako kwaka hapo wanataka like Samson. Eh. Nikupatie. Very clear, doctor. I'm late. Sitakupatia. Why can't you? Siwezi kosa lakini sitakupatia. But utanisaidia aje tena? Nataka nikusaidie. Nataka kuua network ya hiyo nini? Hiyo ndio imekuja, hiyo ndio nimetuma. Sitaki nikudanganya, usifikirie network itaenda bure. Hiyo ndio nimepewa hiyo kasi nikuje niue network. Uko sawa? Ama niwaachane naye? Unajua network iko. Utaenda kunyoroshana na ita amka. Ndugu yako anataka kupeleka ngambo. Nataka uende ngambo. Na huko ngambo ukipeleka hivi tuko utaenda ndani. Nenda kwa ngambo. Ndani sababu wala nikienda huko ungeenda kunyoroshana ofi ofi ngambo unafungwa. Sintapata shosho tu. Mzungu. Mzungu tu. Haina shida. Nakwambia kitu yenye unajua unaona hii? India ananionyesha. Ukienda kunyoroshana ngambo. Afadhali unyoroshane tu hapa Kisii. Hapa Kisii ina shida. Lakini ngambo ukinyoroshana excess unafungwa. Sasa niulize, hata mimi najua mambo ya attachment. Si hata mimi ndana jitetea sababu sitafanya development. Unaweza jitetea kotini ngambo, unajua Kisungu ya huko? Tena vizuri sana. Jitetea tu. I know the subject. Ambia charge sasa umepatikana na hatia umefunja ndoa ya mtu. Okay, kulingana na sija okay. There's nobody has accused me. Ndio nijue nicho ile file vile imeandikwa. Unachukulia tu yani example. For example umepatikana. Shika. Okay. Kama umepatikana umefunja nyumba ya mtu na uko kotini sasa wanataka kukucharge. Chitetee ambie charge. Okay. Akusamee ama akufanyie nini? Okay, Your Honor. And angwe kizungu ya America ya mapua. Okay, Your Honor, actually I am saying that I break the house but I am guilty. But the court can confirm back that I was guilty or not. But before this charge, Your Honor, I request for another objection so that if the charge will take me long, it will charge me back. That is my honor, what I will say before the charge, actually. Okay, in the US, I will say that... Okay. My friend, we don't deal with confused people here. You are sending you to prison 15 years with hard labor. Yaani uende ufinywe kabisa mpaka But I'm saying is this, Your Honor, how can't you charge and the court has not confirmed that I'm guilty? Guilty of what? All the offense I did. Because according to the subject and the what I did, it cannot make me to be in prison. Your Honor, I request under the court that are not guilty. Your network is very hot to be here in America. You don't deserve to be here. You deserve to be in prison. And that is final. Nimekonga nyundo pap. Unaenda ndani. So nataka kukusaidia. Nataka kukusaidia kijana. Nimekonga nyundo. Objection. Your Honor. Objection. Nyundo ikishapikwa hakuna objection. Wewe unaenda ndani direct na staki hivyo. For the days makonga for appeal. I want to appeal that case. Ni nyundo. Atuko kwa appeal. Ataleta nyundo daktari. I'll appeal that case. Utaappeal wapi? I'll appeal because that's the law. Where? I'll appeal the same code. Aya nyundo. Nyundo ikishapikwa my friend. Hakuna objection hapa ama apili. Hakuna apili wapi. Nyundo ndio hii. Umaenda kotini siku ingine wakajua venye kunaendanga. I need apil. Ama ni kutafutia kesi uende kotini ujaribu hapa Kenya kwanza uone kama utapili. I'll try my best. Ni mutafutia kesi. But it depends the case. Ama watanilaumu. Mime ni kona uwezo ya kukutafutia kesi hata saa hii jioni ulale ndani. Na ujikute kotini. It will depend. Manga polisi kwa? Manga polisi. It's around here. It's around 800 meters from here. Sasa kakesho unalala hapo. Nimtafutie kesi. Yeah. Naona ni kama ako serious. Watanilaumu bure. But I'm not messed. Sijakuja kufanya hiyo. Niko ready naweza kufanyia kesi lakini si vizuri. Mimi niko nafuata maagizo vile nimepewa. Nikufanyie. Nataka kukusaidia uende ngambo. Kuna makaratasi zako. Siko mahali. Endo usitayarishe utaitwa interview.
Yeah, hiyo kisi. Nataka uchikuta America nione hiyo maneno yako, hiyo kisungu yako, vile utafloat huko. Mm-hmm. I'll never do that. I'll never do that, my brother, I promise. Yeah. I do it. Uko sawa ndio, lakini yeah, kuna ile itakupita. Like? Eh? Like mention one. Tacha moja tu. Moja ile itafanya ufloat. Yes. Wewe unapenda ukali matumbo. Tena vizuri sana. Unaingia kwa hoteli ya America, hebu itisha ukali matumbo kwa hoteli. Uka America kwa hoteli, wakuletea ukali matumbo kwa kisungu. Okay, you know English, it's like roots. Kuna mambo mengi, itisha ukali matumbo huko kwa hoteli. Itisha ukali matumbo kwa kisungu. Uka America saa hii. Okay, I will call ask you. Mm. Yeah. Ask you. Ask hiyo ukali matumbo kwa hoteli. No, Astri is good actually. I don't take my ugali matumbo. Sasa wewe unaenda kufloat my friend. I can't. Unakulanga. Itisha hiyo ugali matumbo kwa hoteli. But I don't take it. Example unapenda example. Sasa hiyo ndio uletewe. Uh-huh. How do you call it? Actually, I'll call it back. Call it. I'll digest my mind back. Stomach. Yeah. No. Pia nimekupa example. Pena order saa hii ile ule. Amatumbo. Hmm? Matumbo. Amatumbo. Eh. America. Ama ugali hapo kimma. Eh. Ama niseme hard mimo. Hakuna hiyo my friend huko. Mm. Utakufa njaa. But I'll try my best. How? Try it. Atanda appoint you. This. Mm. Give me this one. Kuna mpia alifungwa huko kuonyesha chakula ya mtu na mkono. Ataniletee kama hiyo. Eh. Alifungwa. Huyo alimshika unaonyeshaje chakula yenye nimelipa. Sasa nikuulize swali. Wewe unaenda ku utafanyaje sasa? Ndio nakwambia unaenda ku float. Unahitaji usaidizi. I can't. You can't how? Na umeshindwa hapa. Hapa umeshindwa hapa. Sijashindwa. Sijitisha tuone. I will. Huyu jamaa atamsaidia na utasaidi kama tukuje next time. Ndugu yangu. Okay, nisaidie saa hii tu. Stuck next time. Nakana uende ngambo lakini uko na mchezo. Hiyo joka uko nayo uache kabisa. Kabisa. Njia zako zimejifunga lakini pia uko na ujoka ndani. Sawa sawa. Mm-hmm. Nataka kukusaidia makaratasi yako. Angalia mahali siko nipatie nisitengeneze saa hii. Hii wiki itaisha unaenda interview, mm-hmm, uenda America. Mhm. Hapo ende sasa ziangalie mali. Tafuta suti mzuri. Ziko mingi. Mm. Ni vile tu hii ni ile tu kuenda quotation ni yangu. Tafuta suti mzuri. Hii yes ienda America hata ndeke wewe usiruhusiwe kuingia. Mhm. Muusie John yako na suti. Tafuta nayo kweli nyumbani. Tafuta kuusia ama unayo. Mhm. Kona ni vile tu yani ni kazini tu yani. Kwa nimetoka. Wewe unaweza tukiwa umevaa hii. Mhm. Na urudishwe. Mhm. Tachipanga tu. Ni sawa. Sasa wewe unaenda kutafuta makaratasi, uniletee saa hii nisifanyie kazi. Uh-huh. Malindi unaenda lini? Ujitayarishe kwa interview. Mombasa unaenda when? Mombasa tarudi kwa hii wiki sababu niko na shughuli fulani ambayo nilikuwa nafanya huko nyumbani. Sema ulikuja kufanya quotation ya kaburi. Eh, ndio hiyo sasa. Si ati kuna kazi nyingine. So watu wangu, make sure umeweza kusubscribe, na kawaida yetu ni kama kawaida. Subscribe kabisa.